Leo msikilizaji, tuko tunazungumza kwa habari ya hisani ya jamii. Tunavyozungumzia hisani katika jamii, tunamaanisha kuonesha upendo kwa watu wengine. Na kuonesha upendo huo unaweza ukafanya kwa njia mbalimbali. Na mara nyingi tunafanya hisani ambapo kwa makanisani tunaifanya kama harambee, lakini tukiwa na sherehe tunafanya kama michango. Na lengo letu ni kuonesha upendo kwa watu ambao tuko karibu nao. Na tunavyozungumzia kwa siku ya leo, kwenye hisani ni kurudisha kwa jamii ambazo zinatuzunguka, ambapo tunaangalia kuna changamoto gani ambao jamii yenyewe imeiona kama ni changamoto kwao, na tunaangalia namna gani ambavyo tunaweza tukashikana nao mikono ili kuweza kuwasaidia katika kutatua changamoto hiyo. Sasa tungepata mfano wa hisani ambayo imefanyika kwenye jamii yoyote ile ambayo umefanya. Ndiyo. Kabla tujaangalia pia labda kuna nini mnafanya hivi sasa. Tumeshafanya hisani shule ya msingi Lubaga, ambapo walikuwa na uhitaji wa voo wa wanafunzi wa kike, na tuliweza kuungana nao pamoja na wadau wengine mbalimbali wa maendeleo. Mm. Na hatimaye tuliweza kujenga kile choo kwa kupitia nguvu za wananchi pamoja na jamii husika. Kwenye nguvu ya wananchi, kila mmoja anafanya kile ambacho anawiwa, kwa sababu ni hisani. Mm. Ni unafanya kile kitu ambacho ni kipo ndani ya uwezo wako. Kama wewe ni fundi, unatoa utaalamu wako. Kama unauza simenti, unasaidia kutoa mfuko mmoja au miwili namna ambavyo utabarikiwa. Lakini kama unauza kokoto, mchanga, unatoa kila ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Na pale ambapo labda unaona kwamba mimi ninaweza nikachangia kiasi fulani kwa ajili ya kununua labda mabati au kitu kingine chochote, lakini pia navyo ni sawa. Na kwa sasa nini ambacho mnaendelea, mamko wapi sasa hivi, mnatekeleza sehemu gani? Kwa sasa hivi tupo kata ya Masengwa, kijiji cha Ilobashi, ambapo pia kuna uhitaji wa vova wanafunzi wa kike na wa kiume. Kwa sasa wana jumla ya wanafunzi 861, ambapo wavulana ni 379, lakini wasichana wakiwa ni 482, ila wanatumia matundu manne tu ya vo ambapo sio salama. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunafanya hisani pale, ambapo tunashirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo ili kuweza kujenga choo kipya cha kisasa ambacho kina matundu 14 chenye thamani ya shilingi milioni 30, ambapo tayari tumesha pata wadau mbalimbali, ambapo jamii yenyewe husika wameshajitolea kwamba watatoa mafundi, lakini mchanga pia unapatikana kwenye jamii husika, maji yanapatikana, la jamii kama jamii wameweza pia kuchangia fedha taslimu yenye thamani ya milioni 1,200,000, lakini tumepata pia wadau wengine ambao wametushika mkono. La tunahitaji zaidi kwa sababu uhitaji ni mkubwa. Ombi langu kubwa kwa mdau yoyote ni kuomba kusaidia katika ujenzi wa haya matundu 14 katika shule ya msingi Lobashi, ambapo tunaomba mchango wote, iwe nguvu kazi, iwe kifaa, chochote ambacho utaguswa unaweza ukatuchangia kupitia akaunti ya kijiji ambapo ni NMB namba ni 30 71 00 17 61 4. Lakini pia unaweza kuwasiliana na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi kwa kupitia namba 0629 97 78 42, ila unaweza pia kuwasiliana na mimi kwa chochote kupitia namba 0744602072. Hata kama debe la mahindi. Ndiyo. Na mtu anatoa tu, kujulikana kama itasaidia kuwapikia mafundi chakula. Kabisa. Unga kama litauza ipatikane hela. Ndiyo. Ya chochote tu. Kwa hiyo sasa wanaosimamia ujenzi ni kina nani? Wanaosimamia ni kamati ya Sungusungu ambayo iliteuliwa katika mkutano wa kijiji, kwa sababu kabla tuliitisha kwanza mkutano ili tuweze kujua kwamba wote
wanakijiji kwa ujumla wana nia moja ya kuweza kutatua hilo tatizo. Kwa hiyo wanakijiji ndio waliochagua hiyo kamati ambayo ni kamati ya sungusungu ndio inayosimamia huo ujenzi wa zoo katika shule ya msingi Lobashi. Labda sasa katika utekelezaji wa haya. Ndio. Changamoto ama kama kuna kitu ambacho kinakuwa kinaleta ugumu ni kinakuwa ni nini? Yaani kunaweza kuwa na changamoto zote ambazo mnakutana nazo. Kuna wakati unaweza ukaenda sehemu ukapewa ahadi lakini ukianza kufuatilia mara nyingi wanakuwa hawapokei simu au wanakuambia yupo nje ya mji kabisa na inabidi unyamaze kwa sababu hii ni hisani. Ni kitu cha kujitolea. Sio lazima mtu aikuahidi atekeleze lakini inakuwa na ugumu wake kwa sababu unakuwa tayari umeshaweka kwamba sehemu fulani nimeahidiwa kiasi hiki. Kwa pale ambapo anakuwa hakupokelei tena simu au ukienda humkuti tayari inakuwa imewarudisha nyuma kidogo. Anauliza mnashirikiana vipi na serikali? Naitwa Atupakisie kutoka Kitangili. Tunashirikiana na serikali kwa sababu hata wao wenyewe ndo wanaotupa vibali kwamba nendeni mkafanye kazi hii sehemu husika. Lakini pia wao uwaga wanatupa michango. Kuanzia kutengeneza BOQ wanatutengenezea wao wenyewe bure bila malipo yoyote. Injinia anakuja mwenyewe bila malipo yoyote. Ndio, wa serikali. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo serikali inatusaidia sisi. Kupima eneo ni wao wanakuja. Lakini pia hata ukihitaji fedha kwa ajili ya kumalizia jengo wanatoa. Ya, kama mmefika sehemu mmeona hapa mkahitaji sasa tumelifikisha hapa. Ndio. Msikilizaji nakushukuru kwa kuwa pamoja na sisi mpaka hivi sasa na hapa studio tulikuwa tunazungumza kuhusiana hisani ya jamii. Niko naye mratibu wa hisani ya jamii kutoka Thubutu Africa Initiatives Eli Masawe. Msikilizaji kwa sasa wanatekeleza mradi huu katika kata Masengwa kijiji cha Lobashi ni ujenzi wa choo cha wanafunzi. Hivyo basi msikilizaji wakiwa na ombi la kujenga choo cha kisasa chenye matundu 14 kwa ajili ya wanafunzi wa kike na wa kiume. Gharama za mradi ni milioni 30. Hivyo basi kwa namna ambavyo umetoa mawasiliano unaweza uka supporti.